Ouais, j'en fais trop une fois là-bas. Quoi, tu veux une anglaise aussi? Ah, tu crois que ça, ils ont mis un baillot. Mungu akubariki na kutende mema. Mungu wa amani akuongeze masiku duniani. Mungu wa amani akutende mambo mazuri. Mungu wa amani akupe kazi nzuri. Mungu aliyekuumba anajua mawazo ya moyo wako. Mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza panga utakuwa maskini, una maloni. Maloni imefanya umekonda. Una maloni katika kila banga. Imefanya ukuli. Mungu ndiye wa kila jambo. Hivyo leo nakwambia hivi kwa nini? Nakwambia kwa sababu usiwe na madeni ukakufa moyo. Siku moja Mungu atatuma muujiza kwa maisha yako. Na Mungu akituma muujiza tu, hakuna atakaye kusema mambo mengine. Mungu akishatuma muujiza, muujiza ishafika. Kwa hivyo mimi najua kwamba mambo yetu yako sawa sawa na sambamba kwa Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usilie sana. Mshirika wangu, usilie kwa sababu hauna. Siku moja utakuwa nayo. Na ukiwa nayo, watu watashangaa, umetoa wapi? Huyu ni wa Illuminati? Hapana. Kumbuka Yesu alikuja akasema yeye ndiye mwenye mali yote. Shetani alipomwambia Yesu, ukiniabudu utakuwa mali ni yako, akamwambia neno linasema, na mimi nakwambia neno linasema, Mungu ndiye tajiri wa matajiri. Mungu ndiye ametupa pesa na fedha zote chungu nzima. Kwa hivyo muamini Yesu na utainuliwa leo na hata milele. I prophesy to your life that your life will not be the same again. And I prophesy to you, whatever you are doing, there is God in your life and will give you more in your life in the mighty name of Jesus. So I bless you. I bless you. I'm telling you this. Believe in God. When you read in Psalms 35 verse 1, the Bible says, God, fight those who fight against me. And I want to tell you this. Believe in Christ. Yesu alipigwa kwa ajili yetu. Yesu alipigwa micheleji. Wanadamu natupiga mdomo. Bado. Hatujapigwa hiyo. Stefano alihubiri injili. Alipigwa mawe. Na leo hii, wacha neema ya Bwana ikutoshe. Shalom.